Leo vitu zitakuwa interesting towards the end because Selena anamfuata Madam Patricia na anadiscover alikuwa ameenda kumwona Luke. So stay tuned for that. Also, kama hujasubscribe, please make sure umesubscribe, hit the bell notification icon so that you know tutakuwa pamoja on a daily basis every time that I upload a new video. So Selena ya leo inaanza Nelson akienda kuingia kwa nyuma. Kumbuka jana alikuwa na video call with Selena na Selena alimdea aingie kwa nyumba. So tunaona tu vile anaenda kuingia kwa nyumba. Then Selena ameshtuka hajui ambie Nelson nini. So anaendelea tu kumwangalia kwa simu vile ana approach. Tena Selena akiwa tu kwa room yake anatan. Anamwona Nelson ndio nyuma yake. Anatupanisha simu kwa kitanda and then she runs. Guy, anina namhug Nelson. Nelson anamzungusha, anacheka tu. Aki, she's so happy. Guy, guys. Tena Nelson anampeck both cheeks. Huo wakati, Messina anapanda stairs. Anaenda kwa room ya Nathan. Wajua najua bado huyo ni Nathan. Tena anagonga mlango. Halafu, Maggie naye upande mwingine akona tu wasiwasi, ajua afanye nini. Biko bado analala, lakini Maggie anasema kwa mawazo yake, nitaondoka mapema, ndo nifike kwa wakati. Kumbuka she's supposed to go for that acting thing, na hajui afanye nini. Tena naangalia Biko, nda nakaa kando ya Biko kwa kitanda, anajaribu kuona kama Biko atamka. So wakati Maggie anatap Biko kwa shoulder, Biko anamhold, anahold Maggie, bado Biko analala lakini anamhold. Then anasema kwa usingizi, mtoto bado analala. Tena Maggie anabambika na smell kidogo, then ako like, focus Maggie, focus. Then ako like, Saindu unajua kuni hold, ati mbono kunifanya hivi kitamu. Then Biko anamwambia, bado ni mapema, rudi tulale, leo sina mpango. Then Maggie anamwambia, mwanaume hana mpango, haizilisha familia yake. Then Maggie ananotice Biko amelala. So anatoa mikono za Biko pole pole kwa mwili wake, ndo asimuamshe, most tu. Then Maggie anasimama kwa taratibu. Then vile anasimama anapokea ujumbe kwa simu yake. Then atujajua ni ujumbe gani ametumiwa. But we taken back to Messina. Sa Messina ameingia kwa room ya Nathan. It's neat. The bed is already spread. As in kila kitu kiko in order. So anajuliza, huyu ako wapi? Selena bado ako pale na Nelson. Tena naomba Nelson, guy, Nelson, si unahatarisha maisha yako sana aki. Shana mkumbatia tena. Naye Messina ako pale kwa chumba chake Nelson. Anaangalia then ako like, ibidi yake mpya ni nzuri. Lakini inanitia wasiwasi. So inaonekana kuwa Messina bado hamini kwamba yule, yani akuna zile doubts zake kuwa huyu anaweza kuwa ni Nelson. Sasa kisha Messina anatoka, then back to Selena and Nelson. Selena anamshika Nelson ndevu kisha anamwambia, imetosha kwa leo, ondoka, toka. Anaendelea kumwambia hivyo lakini hataki kumwachilia, bado anamshikilia. So wakiwa hapo wanakumbatiana, wajua kuwa Messina anaendelea kushuka stairs. So wanasikia Messina akitana, Maria, Nelson yuko wapi? Kisha Nelson wanasikia sauti, wanaachana. Alafu Messina anafikiria, kwani nikitaka huyu kijana anaenda wapi? Then anaonekana tu mwenye mawazo. Then back to Nelson and Selena. Selena anamwambia Nelson, Messina atakuja huku. Then Nelson anafikiria, ni kweli, nataka Messina nipate huku kwa Selena.
So Nelson wakati anaenda kusikiza kwa mlango asikie kama atasikia anything, Messina ndo ana approach room yao pole pole. So Nelson anampindukia Selina na kumwambia I love you, kisha anakimbia kujificha kando ya kitanda cha Selina mali Messina hata muona on the other side. Wakati tu anajificha hivi ndo Messina anaingia kwa mlango. Eish. Kumbia Selina kanashtuka. Then Messina anauza Selina. Umemwona Nelson? Selina hajibu. Wana penye Nelson amelala. Selina anaenda anachukua simu. Anaanza kushikashika. Messina anamuuliza tena. Nakuuliza umemwona Nelson? And Selina anashikashika kichwa like la. Then Messina akienda kutoka. Ako like. Ai. Hategemeki huyu. Je, kama kungekuwa na dharura, kisha anatoka. Sasa Selina anabaki pale, anamuinua Nelson, kisha wanaanza kutoka nje. Upande ule mwingine kwa Madam Patricia, Patricia anaonekana mwenye haraka na hasira. Kumbe amepigiwa simu na Luke. Anashika ile simu na kujibu kwa hasira. Luke. Wacha kushindu menisumbwa na hizi message zako za kishenzi. I said I'm coming with the money. Shia anachukua pesa kutoka kwa closet yake. Anaeka kwa handbag. So wakati ule anaenda kutoka, Selina ndo anaingia wakumbuka alimzindi Nelson. She's happy. So Patricia akishuka stairs, Selina anaelekea kwa chumba chake. Then Patricia akifika staircase ya mwisho akienda kufungua mlango, ana trip karibu aanguke, lakini handbag inaanguka. Kila kitu kenye kiko ndani kinatapaka hapo. Hapo ndo ana notice aya Selina alikuwa anamwangalia. So Selina anaenda anasaidia madam kukuta vitu. In fact anaziokota tu kama madam amesimama. Unajua kuna zile pesa Patricia alika hapo. And Selina anaangalia hizo pesa. Then Patricia ako like, guy nitasema ni za nini? So Selina wamjua ni nozi, anawambia, ai madam, si salama kubeba pesa kama hizi, hivi. Ni za nini? Kisha madam Patricia namuuliza Selina, ai, tangu lini nikaeleza vile natumia pesa zangu Selina? So Selina anamwambia madam Patricia, samahani, ni vile sijazoea kuona pesa kama hizi. Kwangu ni nyingi, lakini najua kwako si kitu. Then Patricia, I think, anafeel vibaya, anagrab Selina mkono, anamwambia, ni za mchango, na unapokea cash pekee. Sasa, Madam Patricia anaondoka, lakini Selina anatoka nje, anamfuata, wamjua tu Selina lazima achunguze. Then, ako like, kuna kitu, nitamuliza. Then Selina anasema, ai, mbona ametoka ghafla hivi? Ameregele ulevi? Nitamjulisha Nelson. Huu wakati anamwangalia tu Patricia akiwa kwa gari lake. Kisha anaamua kumpigia Chichi simu amuulize mali Nelson yuko. So Chichi ako pale, ako na simu yake, mali kuna Nathan, amechora love. Tena ameandika hapo ndani ati Chichi and Nelson. So wakati anaangalia simu yake, Selina anapiga simu. So Chichi anaboeka, lakini at long last anachukua simu. Then Selina anamuuliza Chichi, mambo, umemwona Nelson? As in, yuko hapo? Then Chichi ako like, ametoka, ameenda kufanya kazi nyingine. Then Selina anamwambia Chichi, najua ni kazi gani. Ametoka tu hapa. Then Chichi ako like, ametoka wapi? Selina anamwambia, alikuwa hapa, amekuja kunitembelea leo. Lakini akirudi, mwambie anipigie simu. Kisha anakata simu. Then Chichi amejam kabisa, ako like, huku kurudiana kwa Nelson na Selina kwa nikera. Ni mapema. Nathan anamwangalia na cheka. Chichi ako like, Nelson, mbona uniache? Kwa nini? Nathan anaendelea kucheka. So Chichi anampindukia na kumuuliza,
wacheka nini? Nathan anaendelea kucheka. Shams anakuuliza unacheka nini? Nelson bado anacheka. Chichi anamgonga slap ya kwanza. Nathan anacheka, anambia unagonga kadem. Ati unanijaz. Unagonga kadem. Gonga na nguvu. Chichi anamgonga. Nelson anambia gonga na nguvu. Kisha kinaendelea tu kucheka. Then Nathan anafikiria, tumia udhaifu wake, mtumie unavyotaka. Chichi sizo anamwangalia vibaya. Nathan anamwangalia, naweza kusaidia kupata Nelson wako. Then chichi ako like, acha, lakini na ikiweza sikutakuwa na mwisho wa kupendeza. Then Nathan anamwambia Chichi, fikiria, ama kweli mtaka Nelson? Mimi ndo wa kukusaidia. Then Nathan anamwambia, cheza karata vizuri na nitakusaidia uwe mume wa uwe Mrs. Nelson Mackenzie. Then Chichi anafikiria, Mrs. Nelson Mackenzie? Then anaanza kuimagine vitu haziko. Ati ako pale, Nelson anaingia kama ameba, you know, ring, amempropozia. Then Chichi ati anakimbia kumkumbatia. Nataka. She's all smiles. Anacheka tu, anasmile, akimwangalia Nelson. Then imagination yake inaisha tu. So Nathan anaangalia Chichi, anasema kwa mawazo yake, kajinga katawa. Sasa back to Madam Patricia, ako kwa gari. Then Selina ako like, ai, mbona msadu upeanwe cash? So wakati Madam Patricia anatoka, Selina anamfuata nyuma, kisha anapigiwa simu, anamuuliza umefika? So alikuwa ashamwambia driver mkujie. So anaenda mbio, anaingia kwa gari, kisha anamwambia fuata hilo gari, sasa gari la Patricia. So Selina anaamua kumfuata Madam Patricia. Ya Madam Patricia hajui kama anafuata. So Madam Patricia anafika penye walikuwa wapatane na Luke. Ni ofisi inakaa tu like a mess. Then wakati Luke anafika, Patricia anamtulia zile pesa, na kabla mpe anamwambia, let this be the last time you calling me to ask for money. Then Luke anachukua zile pesa, alafu anacheka cheka kwa madharau. Then ako like, it's cute. It's actually really cute how you think you have control here. Then anatoa envelope, anaeka zile pesa mle ndani, na bidhi adi anatry kum kiss Patricia. Yani Luke ako na tuma shida zake. Tena Luke anamwambia, anammock, ati najua unafurahi kuwa na mwanaume anakupea wakati wake, wakati ule mwingine ako na kipusa wake fresh from the oven. Kisha Luke anasimama na kumwambia Patricia, wangoje tukirejelea mapenzi yetu ya kitambo, tupate chance. Ati anamwambia, safari hii nitaficha uovu . Kisha anamwambia Patricia, wajua staki ku have to, you know, bail you out ati you hit your, you know, your man, ama he's been lost in the forest, been, you know, feasted on by hyenas. Then to Patricia na jam anatoka. Then wakati anatoka, kumbuka Selina ako pale nje anamngoja. So anashanga, ai, madam anafanya nini hapa? Huo huo wakati Luke anatoka, and then anawivia Patricia akiondoka. Then Selina ako like, what is not happening? Anamtazama Luke, kisha anampindukia dereva na kumwambia niregeshe. Alafu Selina inaishia hapo. Selina is obviously about to discover that Luke has been blackmailing Madam Patricia.